Haya. Tuendeni sasa kwenye maamuzi yenu nyinyi, kamata kibao chako uandike kati ya Shedrack au Alfred. Melipwa. Mko tayari? Haya, naomba vibao vya Alfred viende juu. Vibao vya Alfred viende juu. Naombeni ya vibao vya Shedrack vipande. Yeah. Majibu yamerudi na nikianza na upande wa Alfred. Alfred kwa majaji amepata kura 5. Kwa audience amepata kura 39. Kwa hiyo jumla ni 44. Yuko upande wa Shedrack. Kwa majaji amepata kura 15. Alafu kwa audience amepata kura 19. Kwa jumla 34. Moja kwa moja Alfred anakuwa amesonga mbele katika stage hii.